pesa niliyokupa iko wapi? Mungada! Toby, unataka kufanya nini? Usijifanye kama ujui wewe. Pesa niliyokupa iko wapi? Basi naomba tukaongele nje. Ukaongee nje na nani? Tukaongee nje kufanya nini? Pesa iko wapi iko? Iko wapi? Sophia, unakuja iko wapi? Sina mkana wewe. Pesa iko wapi? Sintania. Pesa iko wapi? Bem, não vou nem saber como eu me cumprida. Oh, man.